Wewe haya, sawa. Sasa sasa tunakwenda hivi. DJ unapiga nyimbo wanacheza kwanza wote. Sekunde 30. Afu baadaye sasa. Ala mko tuko turumvikana? Au tukalimani? Tukalimani au? Wewe ongea kwa Kirundi. DJ araza kuvuzururirimbo iminota 30. No, misegonde. Misegonde 30. Yeah. Okay. Hanyuma aba bose baza gutambira rimwe. Uwo muza kubona tabishoboye muvuga ati uyo naveyo. Navyumvise. Uwo muona bishoboye muvuga ati agumeyo. Okay. Yeah, ineleweka. Afu baadaye watakayekuwa mebaki watashindana tena. Mpaka tubaki na watu hawa watatu. Hanyuma bato abasigaye baraza kongera kubitwereka. Ndio wataenda na zawadi au watatu. Wayo. Yeah. Okay.